Kuna msela wangu wapi miataka kurequest ngoma. Kuna ngoma kibao. Oya, umepiga maplengi. Hata kurequest ngoma moja ya ni ngomanu na juhuja isi ya skubengi. Shika mic. Oya. Michi baba. Yeah. Anapiga request. Request kani wase mnadai. Moja. Minataka Don Carlos. Anataka Don Carlos. Ni gani ya? Freedom is a most. Ya mwisho, moja ya mwisho. Moja ya mwisho. Nana pika request moja ya mwisho. Moja ya mwisho. G.I. Hey. Kwa hivyo ni Don na G.I. Ije kesi tukiendelea ngo kitafuta tafutizo ngoma. Yes, yes, yo. Tunasema crime si poa. Mkenya ni mimi na we. Mkenya ni mimi na we. Na crime si poa yaani unajua. Ile time tunafungua macho kawa Kenya. Unajua music pia gani dawa ya soul. Kwa hivyo tuna pick up tena na tena sarakasi kwa kule time zuka. Tuna pick up sarakasi kwa kule time zuka. Tuna pick up Shash Records kwa kule time zuka. Na nyinyi wote au sio? Na mama one man guitar ndio ashaanza kuchangamuka. DJ Keso kusiogusia kuchangamuka ama one man guitar. Yes, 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 yo, yes, yes, yo. If my chance you change your mind, rest assured that I'll be waiting. Hurry up, I can't go on like this. Like yeah. I'm not the same. Can't get over the smell of my missing. Though I try so hard. You're not trying to move, huh? Also, I'm a guitar. Also, a guitar. Put up on a madansa, but I'm gonna sing this a kid over. Let you up. Let you move me. Turn the left to soda. Right in early before the heat is on. And I know that you're ready. Let us play it on now, now. Yes, yes, sir. Nasikia kesa nasema utafuta pia ngoma ya Kisomalia. Kuna watu wanasikia Somalia hapa hivyo sio? Even if it hurt to cry. Ash, darling. Cause I'm gonna tell it, sell it. Sell it, sell it.